Ujambo. Asante sana kwa kujiunga nasi katika ibada yetu ya katikati ya wiki. Msimu huu imempendeza Mwenyezi Mungu tuweze kupata mafundisho kutoka kwa kitabu cha Ufunuo, mlango wa pili na mlango wa tatu. Pale tunatizama ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Bwana wetu Yesu Kristo alituma kwa makanisa saba. Tayari tumeona ujumbe wake kwa kanisa la Efeso, vile vile tumeona ujumbe wake kwa kanisa la Smirna, tumeona ujumbe wake kwa kanisa la Pergamo, na sasa tunaangalia ujumbe wake kwa kanisa la Thiatira. Tuko katika kanisa la nne. Kwa majina ninaitwa Eric Abwao, mimi ni mmoja wa shirika hapa Trinity Baptist Church, na vile vile niko na fursa ya kuwa mmoja wa wachungaji hapa kanisani. Ningekualika siku ya leo tuende katika Biblia zetu, kitabu cha Ufunuo mlango wa pili. Tutasoma kutoka mstari wa 18 hadi 29, lakini kabla ya kufanya hivyo tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetukusanya tena ili tuweze kukuabudu kwa kulisoma neno lako, kwa kulihubiri na kwa kusikia na kutii neno lako wakati limehubiriwa. Tunakuomba kwamba utujaze na Roho wako Mtakatifu katika kulisoma neno, katika kulihubiri, katika kulisikia na haswa katika kulitii. Tuepushe na kulisoma neno lako vibaya ama kulihubiri vibaya ama hata kulisikia vibaya. Tusaidie kwa kupitia Roho wako Mtakatifu tuweze kuona jinsi ambavyo ungependa tuone, kwamba maneno ya vinywa vyetu na mafikara ya mioyo yetu yawe yale ambayo yatakuinua kukupa sifa. Bahaya tukiwa tumemwamini mwanao ambaye ni mwokozi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Kitabu cha Ufunuo mlango wa pili mstari wa 18 hadi 29, ujumbe kwa kanisa la Thiatira. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira, andika: haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitae nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzini wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti. Na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzae viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo wasizozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine,
ila mlichonacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kwa vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Wiki iliyopita kwa mara ya kwanza tuliangalia sehemu ya kwanza ya barua hili, tuliangalia utangulizi na kisha tukaanza kuangalia ujumbe kwa kanisa la Thiatira. Katika utangulizi wa barua hili tulijikumbusha kwamba barua hii imetoka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye amejitolea kujenga kanisa lake. Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, Kristo alisema, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na sehemu yake ya ahadi, sehemu ya ahadi yake ya kulijenga kanisa lake, inaonekana kwa sehemu moja katika ukaguzi wake wa mara kwa mara wa kanisa lake. Na anapolikagua kanisa lake, anatuma ujumbe kwa kanisa lake. Hapa katika ujumbe analolituma kwa kanisa la Thiatira, tuliona kwamba anatoa pongezi. Katika mstari wa 19, anatoa pongezi akisema, Nayajua matendo yako, na upendo, na imani, na huduma, na subira yako. Tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Wiki iliyopita tuliona kwamba Yesu Kristo anatuelewa. Hakuna anayetuelewa, hakuna anayekuelewa kama Kristo, kwa sababu hakuna anayekujua na hakuna anayetujua kama yeye. Anasema, nayajua matendo yako, najua upendo, najua imani, najua huduma, najua subira yako, tena kwamba anajua matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Hakuna jambo lolote unalofanya katika kumtumikia Kristo ambalo halizingatii. Kanisa hili lilipata kusifiwa, lilipata hongera ya kutufanya tumeze mate. Hongera ambayo kwetu ni funzo na vile vile ni shurutisho, ni onyo, ili tuishi maisha matakatifu. Tulipotazama ujumbe huu wa sifa ambao ulikuwa hapo umenukuliwa katika mstari wa 19, kisha tukasoma mstari wa 20 ambao ulikuwa unaonyesha kinachomchukiza Bwana wetu Yesu Kristo katika kanisa hili ambalo lilikuwa na sifa, tulipata kujiuliza, ni vipi kanisa kama hili likawa na dosari kama hili? Tazama tena mstari wa 20. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitae nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kristo anasema hongera, na vile vile anasema nina neno juu yako.
nina neno dhidi yako, ninakasirishwa na jambo fulani hapo kanisani. Tunaweza kujiuliza na tulijiuliza wiki iliyopita, ni vipi kanisa kama hili la Thiatira, ambalo limejaa upendo, ambalo limejaa huduma, ambalo limejaa imani, linaweza kwa wakati ule ule kuwa na usherati, usherati wa kiroho ambao unafunuliwa hapa katika mstari wa 20. Na tulijikumbusha mambo mawili tulipokuwa tunahitimisha mahubiri ya wiki iliyopita, kwamba ikiwa kanisa kama hili ambalo lina sifa, kanisa la Thiatira, litapatikana na dosari kama hili, ni lazima tujifunze mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba kanisa linaweza kuwa na nguvu na usitawi wa kibiblia na bado liwe na doa la dhambi katika maeneo fulani ya utendaji wake. Kanisa aminifu, hata ile ambayo ni aminifu zaidi, inaweza kuwa na doa. Na tukaona kwamba hapa tuna mwito, tuna hitaji ya kuendelea kujichunguza kila mara. Kujichunguza kibiblia, kujipeleleza kibiblia kama jukumu letu la kudumu. Sio jambo tu ambalo tunafanya mara moja kisha tukalitupilia mbali. Lazima tujipeleleze, lazima tujichunguze. Mwito hapa ni kuwa lazima tuwe waangalifu na kujichunguza na kujipeleleza kama jukumu la kudumu. Dosari hili linalopatikana katika kanisa la Thiatira vile vile inatuonyesha jinsi ambavyo tunaweza kuwa vipofu wa dhambi ambazo tuko nazo, kama watu binafsi ama hata kama ushirika kanisani. Tunaweza kuwa na dhambi ndani yetu na tuwe vipofu kuhusu dhambi hizo. Tunaweza kuwa waaminifu na hata waaminifu kwa njia nyingi, lakini bado tukose kuwa waangalifu kuhusu madoa ya dhambi ambayo bado yamesalia mioyoni mwetu na miongoni mwetu. Hapa wajibu tulionao ni kwamba sio tu tujipeleleze na tujichunguze, bali tuwe wanyenyekevu, tuwaalike wenzetu kutuchunguza. Hasa tuwe wanyenyekevu na tumwalike Bwana wetu Yesu Kristo kutuchunguza na kutupeleleza kwa kupitia neno lake. Tuwe watu ambao wakati wote tunaomba, Mwenyezi Mungu tufungue macho, tuweze kuona maeneo yenye dosari, yenye dhambi, ili tutubu dhambi, ili tukosoe makosa yetu. Kanisa hili linaambiwa na Kristo kwamba ana hili dhidi yao, wanamvumilia Yezebeli. Siku ya leo basi tutajiuliza, onyo hili la kutomvumilia Yezebeli ni nini? Yesu ana ukosoaji mkali sana hapa kwa kanisa hili la Thiatira, kwa sababu limevumilia uharibifu. Uharibifu ambao unatokana na nafsi ama roho chafu ya mwanamke huyu aitwaye Yezebeli kwa mstari wa 20. Alikuwa akiwashawishi watu wa Mungu katika ibada ya sanamu, katika kuzini, na bado kanisa lilimvumilia tu. Kwa nini walivumilia dhambi hizo? Dhambi hizi za Thiatira sio ngumu kuzitambua, zinaweza kutambuliwa kwa urahisi. Na ni kwa huzuni kwamba tunaweza kusema vile vile kwamba dhambi hizi tutakazoziona hapa kwa kanisa la Thiatira
ni dhambi ambazo ni za kawaida na za kupatikana kwa wingi katika makanisa kadhaa ya kisasa. Na kualika kwa umakini, tuangalie yale ambayo yanaletea kukemewa kwa kanisa la Thiatira wakati Bwana wetu Yesu Kristo analikagua. Uasi wao ulikuwa katika eneo gani? Nina mambo matatu. Ya kwanza, kumvumilia Yezebeli ni kumvumilia mtu asiye na ruhusa ya kufundisha kanisa. Mwalimu huyu wa uongo anatambuliwa na Kristo kuwa wa jinsia ya kike. Anaitwa mwanamke aitwaye Yezebeli. Jambo la kwanza lisilofaa katika Thiatira ni kwamba wamemruhusu mwanamke kuwa na mamlaka ya kufundisha kanisa. Hili ni jambo ambalo ninapolitamka sasa hivi, labda linakushangaza na litawashangaza baadhi yenu. Lakini kwa amri na kwa mfano, maandiko matakatifu tangu mwanzo hadi mwisho haijawaruhusu dada zetu, haijawaruhusu wanawake kuchukua afisi na mamlaka ya kufundisha kanisa nzima wakati wa ibada au kuwa na mamlaka ya uchungaji katika kanisa la Kristo. Jambo hilo labda limekushangaza, lakini kwa muda mfupi nitakuonyesha kwamba kauli hili ni la wazi kabisa katika maandiko. Tazama katika Timotheo ya kwanza mlango wa pili mstari wa 11 hadi 14, jambo hili linashughulikiwa. Paulo akimwandikia Timotheo kwa kupitia Roho Mtakatifu anasema hivi: mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Kisha mstari wa 12, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamme, bali awe katika utulivu. Kwa maana, sababu inatolewa, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Sababu ya pili inatolewa mstari wa 14, wala Adamu hakudanganywa ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Kusudi ama lengo lililotajwa wakati kitabu waraka wa Timotheo ulikuwa ukiandikwa ni kwamba, lengo hapa ni kwamba tusaidiwe kujua jinsi ya kujiendesha katika nyumba ya Mungu. Kusudio ni hilo. Mwandishi wa barua la Timotheo, waraka wa Timotheo, anasema barua hili lina kusudio hili. Ninataka mjue jinsi ya kujiendesha katika kanisa ya Mungu. Hatupewi ni hoja gani zilizowekwa katika kumruhusu mwanamke huyu Yezebeli kufundisha na kuongoza katika kanisa la Thiatira, lakini hivi leo tunajua sababu za kisasa ambazo hutumiwa kama chanzo, kama vishawishi vya kuwakubalia wanawake kufunza katika ibada na kuwa na mamlaka ama afisi za mamlaka katika kanisa lake Kristo. Mara kwa mfano utasikia kukataa wachungaji wanawake, wengi watasema ni kukataa vipawa vya wanawake kanisani. Na hili ni kishawishi ambacho kimekubalika na wengi sana.
hata kiwango cha kwamba wakachukua Timotheo ya kwanza mlango wa pili mstari wa 12 na wakalitosa katika takataka na kulitupa. Wengine watasema amri hii inaonyesha tu tamaduni ya mifumo ya kidume ya ulimwengu wa kale ambao sasa umepitwa na wakati. Na sababu zingine nyingi hutolewa kama vishawishi vya kukataa amri hii. Tafadhali kumbuka kwamba maandiko matakatifu yanatambua, maandiko matakatifu yanathibitisha manufaa ya wanawake katika maisha ya kanisa. Hilo silo somo letu la leo, lakini ni ukweli kwamba kuna mifano mengi ya wanawake waliomtumikia Kristo katika Agano la Kale na katika Agano Jipya kwa njia kuu. Na kwa hakika ni wazi sana kwamba hii si amri ya kitamaduni. Nimekuonyesha sababu ambazo zimetolewa hapo kwa Timotheo ya kwanza mlango wa pili ukiangalia mstari wa 13. Sababu hiyo sio ya kitamaduni. Adamu ndiye aliyeumbwa wa kwanza, ndiyo inatolewa kama sababu. Sababu ya pili ni kwamba Adamu hakudanganywa, ila ni Hawa aliyedanganywa katika hali ya kukosa. Kulingana na utaratibu ulioko hapa, ni Mungu ambaye aliamua kwa hekima zake na kwa ujuzi wake kuwa na mpangilio huu katika uendeshaji wa ibada kanisani. Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 nitasoma kutoka mstari wa 33 hadi 38. Mpangilio huu unaweza pia kusomwa kwa uwazi. Haya ni maneno ambayo yanaeleweka. Ikiwa tutapingana nayo, sio tu hatutapingana nayo kwa sababu hatujaelewa yanayosemwa hapa. Tutapingana nayo kwa sababu tumeamua kuyatupilia mbali na kukumbatia mwelekeo ulio kinyume na maneno haya. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 33, maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa imani. Kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu, wanawake na wanyamaze katika makanisa. Kwa maana hawaruhusiwi kusema, bali wanyenyekee kama vile sheria inavyosema. Ikiwa wanataka kujifunza jambo lolote, wawaulize waume zao nyumbani. Kwa maana ni aibu kwa mwanamke kunena kanisani. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu? Au ni nyie tu ndiyo imewafikia? Ikiwa mtu yeyote anadhani kwamba yeye ni nabii au mtu wa kiroho, anapaswa kukubali kwamba mambo ninayowaandikia ni amri ya Bwana. Mtu yeyote asipotambua hili hatambuliwi. Kuna mengi ambayo ninaweza kusema kutoka sehemu hiyo, lakini hapa kuna utaratibu unaowapa wanaume na wanawake njia tofauti za kumtumikia Kristo kanisani. Lakini pale ambapo utaratibu huo unakataliwa, huwa kuna maafa katika familia na maafa katika kanisa. Si kwa sababu wanawake hawawezi kuongoza ama kufunza, bali ni kwa sababu ni kinyume na utaratibu uliotolewa na Mwenyezi Mungu. Ni kinyume na utaratibu wa Biblia. Hatua mbaya ya kwanza huko Thiatira ni ile inayochukuliwa na makanisa mengi, mengi, mengi sana leo. Wakati amri zozote za wazi
juu ya nani anayeweza kuongoza na kufundisha kanisa la Kristo zinakataliwa. Na kwa mfano hapa, mwanamke huyu Yezebeli anaruhusiwa kuongoza na kufundisha kanisa la Thiatira, basi mafundisho hayo hayawezi kuaminika. Mafundisho hayo nasi yasiwe ya kuaminika. Kwa nini nasema hivi? Amri moja lililo dhahiri likivunjwa, ni lazima tujiulize, ni mafundisho gani mengine yanapindishwa? Kupindisha, twisted. Inatokea kwamba huko Thiatira, mwanamke huyu Yezebeli alikuwa akipindisha mafundisho ya Biblia. So kumkubali Yezebeli kwanza ni kuvumilia mtu asiye na ruhusa ya kufundisha. Makanisa mengi yenye kusifika katika maeneo mengi ya utendaji wao yanamvumilia Yezebeli siku ya leo. Yanawakubalia wanaume na wanawake wasiokuwa na kibali cha kuwa na afisi za kufundisha kanisani. Biblia inatoa mwelekeo, inatoa utaratibu wa kueleweka sana. Katika kitabu cha Tito mlango wa kwanza na katika kitabu cha Timotheo, jinsi ambavyo tunapaswa kuamua ni nani mwenye kukubalika kuwa mwalimu na kuwa na afisi za kufundisha kanisani. Je, kanisa lako? Je, kanisa letu? Je, mioyoni mwetu tunawakumbatia wale walimu wasiokubaliwa kufunza? Kristo anasema ana hilo dhidi yetu. Pili, kumkubalia Yezebeli ni kuvumilia ufunuo zaidi ya maandiko. Huyu Yezebeli alidai mamlaka mengine zaidi ya yale yaliyopatikana kwenye maandiko. Biblia inasema katika mstari wa 20, Yezebeli ajiitae nabii. Alijiita nabii. Alidai kwamba alikuwa na ufunuo au mamlaka mengine yaliyokuwa juu au yaliyokuwa mbali na maandiko matakatifu. Walimu wa uongo watafanya hivi mara kwa mara. Wao hutegemea msingi mbadala au msingi zaidi ya neno la Mungu kama chanzo cha mamlaka yao. Inaweza kuwa walimu hawa wa uongo watadai wana ufunuo wa kibinafsi kutoka kwa Mungu. Ufunuo wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Na watasema hilo ndilo chemichemi cha mafundisho. Hilo ufunuo hiyo ya kibinafsi ndiyo itakuwa chemichemi cha mafundisho, chemichemi cha maadili, chemichemi cha sheria au maandishi wanapofunza pale kanisani. Katika kesi hii dhidi ya Thiatira, inaonekana kumekuwa na madai fulani ya ufunuo wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu na mwanamke huyu, kwa sababu anajiita nabii wake. Leo kuna idadi ya watu wapotovu wanaofikiri kwamba Mungu huwapa ishara za kibinafsi, ambao hufikiri ya kwamba Mungu huwapa ishara na miujiza na mafunuo na maelekezo ya kibinafsi. Lakini Biblia inatueleza dhahiri kwamba Mungu wetu si Mungu wa machafuko. Ametupa mwelekeo wa kueleweka. Ametupa mwelekeo ulio wazi na wenye lengo na mwelekeo wa kutosha katika masuala yote ya imani na masuala yote ya maisha.
mwelekeo ambao ni wenye nguvu, mwelekeo ambao ni kamili, mwelekeo ambao ni sawa kwa kila muamini. Na hayo bila shaka yanapatikana katika maandiko matakatifu. Tunaonywa wapendwa, tunaonywa katika kitabu hiki cha Ufunuo, katika sehemu ya mwisho pale katika Ufunuo mlango wa 22 mstari wa 18 na 19, tusiongeze au kuondoa kutoka kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Amri hii pale katika sehemu ya mwisho ya Biblia, amri hii inayokuja mwishoni mwa kitabu hiki cha Ufunuo ni muhuri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akisema Biblia imetimilika. Utimilifu na utoshelevu wa neno lake linadhihirishwa hapa. Usiongeze, usipunguze. Huko Thiatira kulikuwa na uvumilivu wa mtu aliyeongeza na aliyepunguza kutoka kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Na je, sisi tuna tabia hiyo? Tuna hali ya kumkubalia kwanza mtu asiyekubalika na neno kufunza, kisha kumkubalia kuongeza au kuzidisha neno lake Mwenyezi Mungu? Huko Thiatira jambo hilo lilimkasirisha Mwenyezi Mungu. Na tunakumbuka kwamba alijionyesha kama yule mwenye macho. Macho yake yalikuwa yanametameta kama moto, kama mwali wa moto. Kumkubali Yezebeli kwa sehemu ya tatu ni kuvumilia mafunzo pinzani na yale ya Biblia. Mafundisho ya Yezebeli yalilenga kuhimiza mambo machafu. Kula vyakula vilivyotolewa dhabihu kwa sanamu na kufanya usherati. Tumeona hilo katika mstari wa 20. Na ni lazima tujiulize, ni lazima tukae chini na tujiulize kwa umakini. Madhumuni ya mafundisho hayo yalikuwa nini? Mstari wa 24 inatupa jibu ambayo inatuonyesha madhumuni ya mafundisho haya machafu, mafundisho pinzani. Mstari wa 24, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasizozijua fumbo za shetani kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Hapa katika mstari wa 24 tunaona neno wasemavyo. Wao ni akina nani? Sio ngumu kuona kwamba hawa wanaosimuliwa kama wale wasemavyo ni nabii huyu ama Yezebeli aliyejiita nabii huyu wa uongo na wafuasi wake. Na hivyo kusudi la usherati wao, kusudi la wao kuabudu miungu wa uongo ni kama wasemavyo, kujua undani wa shetani. Kujua undani wa shetani, msingi wa mafundisho hayo
Ilikuwa kwamba ikiwa kweli unataka kujua uzito wa neema, uzito wa neema ya Mungu, lazima ujue undani wa shetani. Au ili kuhisi kwa njia ya ukweli utamu ama uzuri wa msamaha, lazima uwe na mengi ambayo umesamehewa. Mafundisho na mawazo haya yanasikika kwetu kuwa ya ajabu ninapoyanena na ya kutisha, lakini mpendwa, haya ni mawazo ambayo kwa kushangaza yanapatikana kwa wingi katika makanisa mengi ya kisasa. Kufunza kwamba dhambi kuu italeta neema kubwa, kufunza kwamba kujua juu ya neema ya Mungu unapaswa kujua kwanza kina cha dhambi, ni mafunzo ambayo yanaonekana kwa wingi katika makanisa mengi ya kisasa. Na Paulo ashatuonya katika Warumi 6 mlango wa kwanza. Tuseme nini basi? Je, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Na Paulo anasema, la hasha, sisi tuliofia dhambi, tunawezaje kuendelea kuishi ndani yake? Paulo anauliza, je, tuendelee ndani ya dhambi? Tuendelee kutenda dhambi ili tuwe na neema zaidi? Je, tuthibitishe ukuu wa neema ya Mwenyezi Mungu kwa kuzidisha dhambi zetu? Na jibu la hakika ni la hasha. Haiwezekani, isiwe hivyo. Tumeitwa kwenye maisha ya haki na ya utakatifu, na siyo ya leseni ya kutenda ama kuvumilia dhambi. Wazo hili kwamba dhambi kuu hufanya mwonekano wa neema kuwa wazi zaidi ni jambo la kusikitisha ambalo ni la kawaida miongoni mwetu, miongoni mwa makanisa mengi. Kwa mfano, takupa mifano miwili, samahani. Katika utoaji wa ushuhuda, zile ushuhuda ambazo zinaonekana kuwa ushuhuda za hali ya juu, ushuhuda kuu zenye uwezo wa kukumbukwa, zile zinazorudiwa tena na tena ni zile ambazo zina dhambi kubwa zaidi wakati zinasimuliwa. Na ni kana kwamba kujua undani wa dhambi, kuwa na uzoefu wa dhambi, ndiko kunakofanya neema ya kuokoka kuwa ya kweli zaidi. Tuna ile hali ya kukumbatia ushuhuda ya dhambi kuu, huku tukiwa tunafikiria ushuhuda isiyosimulia kwa undani dhambi kuu, sio ushuhuda ya kuonyesha neema yake Mwenyezi Mungu. Kutoka kwa walimu wengi vile vile, utasikia mafunzo kama, leo siku ya Jumapili tutajifunza kuhusu aina tano za uchawi. Na mwalimu huyu kanisani siku ya ibada ataanza kuwaelezea Wakristo waliokusanyika pale jinsi ambavyo kuna aina kadhaa za uchawi. Na maneno atakayofunza sio ya kutoka katika Biblia, ni maneno ambayo labda atakuwa anasema kuhusu mambo ambayo amesoma kutoka kwa vitabu vingine ama uzoefu wake mwenyewe alipokuwa katika maisha ya uchawi. Na makanisa kama hayo hujaa. Wale ambao tunawaona katika runinga wakiombewa, sio wale wenye shida ndogo, ni wale wenye maisha ya dhambi. Hao ndio huwa wanaanikwa kama picha ya neema. Ni ukweli kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo
wa kuokoa hata wale ambao wameishi maisha ya kuzama ndani ya dhambi. Lakini ikiwa tutakuwa kama kanisa hili ambalo lilikumbatia walivyosema na kuvumilia yale ambayo yalikuwa naitwa fumbo zake shetani, tutakuwa tunafanya jambo ambalo sio zuri. Kutoka mahali hapa, mahali ambapo ushuhuda na mafunzo ya kuheshimika ni yale ambayo yanaonyesha dhambi kwa undani, tunaweza tu kuchukua hatua kidogo tu kabla ya kukumbatia mafunzo ya kupendekeza kwamba tunaweza kujiendeleza kwa neema ya Mwenyezi Mungu kwa kuzidisha na kujihusisha na dhambi. Kwa sababu dhambi inapoongezeka, neema nayo inaongezeka. Pendekezo ya kwamba neema ya bure inamaanisha kibali cha kujua undani wa shetani ni funzo ambalo lilikubalika pale Thiatira. Mtu ambaye angefundisha kanisa kama hili la Thiatira, kanisa aminifu kama lile la Thiatira, kwamba ni sawa kufanya usherati na ni sawa kula chakula ambacho kimetolewa kama dhabihu kwa miungu wa uongo, hangefanya hivyo kwa urahisi. Kumbuka yale ambayo kanisa hili yamesifika kwaye pale katika mstari wa 19. Yamesifika kwa mambo makuu sana. Kwa hivyo mwalimu kama huyu Yezebeli hangeaminika kwa urahisi pasipo yeye kuwa na mfumo au mpango ambao alikuwa amefikiria kwa umakini, mpango na mafunzo unaobebwa kwa maneno matamu wakati ambapo yanawasilishwa kwa wasikilizaji. Kuna walimu wengi kama hao. Hawatakuja kwako wakisema mimi nia yangu ni kukupotoza. Watakuja wakiwa wamepanga mafunzo yao kwa njia ambayo makanisa yao yatajaa. Watakuja kwa maneno matamu. Lakini wao ni fisi ambao wamejivaa kama kondoo. Pendekezo la wazi kwa kanisa la Thiatira kwamba washirika wote waende na wafanye usherati na wampe shetani maombi yao, maneno kama hayo hayangesikizwa, hayangekubalika na wafuasi wa kanisa hili. Mwalimu huyu ni lazima kuwa alificha, akaja na maneno ambayo yanaonekana ni kama ya kuwasaidia washirika hawa kumwabudu Mungu, ilhali mafunzo yake yalikuwa ya kuwapotoza. Uhuru wa Mkristo sio uhuru wa kutenda dhambi, ni uhuru wa kutoka kwa dhambi. Ni uwezo unaotufanya tuwe watu, viumbe vipya, wale ambao sasa wanatukuza Mwenyezi Mungu katika utakatifu kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Neema ya Mwenyezi Mungu inatuwezesha kufa zaidi na zaidi kwa dhambi na kuishi zaidi na zaidi kwa haki na kwa utakatifu. Ni kweli uwezo unatufanya upya na kutuwezesha katika utakatifu kumsifu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Neema ya kweli inajidhihirisha lenyewe kwa kupitia utakaso unaokuwa, sio kwa kupitia leseni ya kuendelea kudidimia katika dhambi. Kwa hivyo ukiweka vipengele hivi vitatu, vyote vitatu, taona kwamba
kuvumilia Yezebeli sio jambo ngumu kuelewa. Jambo hili liko karibu sana na makanisa yetu. Na Mwenyezi Mungu aturehemu na atulinde na aweke mipaka kati yetu na dhambi. Tunapojibu swali, inamaanisha nini kumvumilia Yezebeli, kumridhia Yezebeli, ina maana gani? Tukumbuke mambo haya matatu. Kumvumilia Yezebeli maana yake ni kukumbatia dhambi hizi tatu. Dhambi ya kwanza ni ile hali ya kusema haijalishi ni nani anayefundisha na kuongoza kanisa lake Kristo. Dhambi hili ni la kuonekana katika makanisa mengi sana. Haijalishi ni nani anayefundisha na kuongoza kanisani. Ni dhambi ambayo inaambatana na hii hali ya kumridhia nabii huyu wa uongo Yezebeli. Dhambi ya pili ni ile hali ya kusema haijalishi ni nani anayofundishwa. Haijalishi ni nini inayofundishwa katika kanisa la Kristo. Mradi tu ni jambo ambalo linasikika, linaeleweka na linaonekana kuwa na nia ya kutuelekeza kwake Mwenyezi Mungu, ni sawa tu, haijalishi ni nini inayofundishwa katika kanisa la Kristo. Tukizidisha zaidi ya Biblia, tukipunguza kutoka kwa Biblia, haijalishi. Hiyo ni hali ya kumridhia Yezebeli. Dhambi hii vile vile inaonekana kwa ile hali ya kusema haijalishi watu wanavyoishi katika kanisa la Kristo. Haijalishi wakiwa wanafanya dhambi, wakiwa hawafanyi dhambi, haijalishi. Mwenyezi wetu, Mwenyezi Mungu anatoa onyo. Anasema hili. Atatoa mahitaji, lakini kwanza anatoa onyo. Anasema katika mstari wa 21, nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzini wake. Bwana wetu Yesu Kristo ana rehema. Ana rehema sana. Tazama hapa kwamba anatoa wakati wa kutubu. Bwana kwanza kabisa anazungumza juu ya uvumilivu wake kwa mtu huyu Yezebeli na kwa wafuasi wake. Lakini vile vile tujue kwamba dhambi yoyote inazidishwa na matumizi mabaya ya subira yake Mwenyezi Mungu. Kudharau subira ya Bwana ni kuongeza dhambi juu ya dhambi. Tunaweza kutafakari mambo kadhaa hapa. Kwanza ni kwamba Mungu ni mvumilivu. Yeye hutupa muda kama wenye dhambi kutubu. Ikiwa dhambi hata hivyo hatutaitubia, ikiwa hatutatubu, basi dhambi ya kutumia vibaya subira, rehema yake ya subira inaongezwa kwa dhambi ambayo tayari tushaitenda. Kwa hivyo wakati mzuri wa kutubu sio kesho, sio baadaye leo mchana, ni wakati huu, wakati bado ninaendelea kuhubiri, usiharibu wakati. Tubu dhambi zako. Tubu dhambi ambazo Mwenyezi Mungu amekuonyesha rehema kwa kukupa fursa ya kutubu. Wakati mzuri wa kutubu dhambi yoyote ni sasa, ni wakati huu. Pili, kutubu ni dhambi ambalo linahitaji muda. Kristo anasema hapo katika mstari wa 21, nilimpa muda wa kutubu. Toba huwa inaanza kwa maombi. Na vile vile kwa azimio ambayo kwa neema ya Mungu tunafikia. Tunaazimia kugeuka kutoka kwa dhambi fulani na ambayo inaweza kutokea kwa muda mfupi.
Lakini vile vile tunajua kutoka katika maandiko kwamba kutubu kwa kweli kudhihirika kwa matunda ya toba. Na tunda hii huonekana, tunda hili huonekana katika maisha ambayo yanabadilika, katika kazi ambazo zinadhihirisha kwamba kwa ukweli nilitubu. Na kazi hizi huchukua muda. Tatu, toba inapoepukwa huleta hukumu kubwa zaidi. Na nne, fursa ama wakati wa kutubu kwa hakika huwa unafika mwisho, na hapo ndipo hukumu inapokuja. Hukumu zote mbili, hapa tunaona kuna hukumu mbili ambazo zinatolewa kwa mstari wa 22, tutaona hukumu wa muda, na katika mstari wa 23 tutaona hukumu ama adhabu ya milele. Tazama hapo katika mstari wa 22, onyo kuhusu hukumu ama adhabu ya muda. Hakika nitamtupa katika kitanda cha wagonjwa, na wale wazinifu naye katika dhiki kubwa, wasipotubu matendo yao. Tishio hapo ni kumtupa Yezebeli katika kitanda cha ugonjwa na kuadhibu wafuasi wake kwa dhiki kuu. Haya ni matokeo ambayo yataonekana hapa duniani kwa mafundisho yake ya uongo na kwa usherati wake. Yeye na wafuasi wake watatupwa katika kitanda cha ugonjwa, watapata adhabu hapa duniani. Matokeo ya dhambi ya Zebeli yanaweza kuwa tofauti katika makanisa tofauti tofauti, na katika mioyo ya watu ama nafsi za watu tofauti tofauti, lakini adhabu inahakikishiwa hapa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba dhambi ni chanzo cha adhabu pasipokuwa na kutubu. Vile vile kuna onyo kuhusu adhabu ya milele, mstari wa 23, nami nitawaua watoto wake kwa mauti. Hapa tuna dhana ambalo linaonyesha kwamba kuna adhabu ya milele. Kuua kwa kifo ama kuua kwa mauti ni adhabu ya milele. Kuua kwa moto, kuua kwa upanga, kuua kwa njaa inazungumza juu ya vifo vya muda. Lakini kuua kwa kifo ama kuua kwa mauti ni kupokea mshahara wa milele wa dhambi. Kusudi la hukumu pia limeelezeka kwa uwazi hapa. Katika mstari wa 23, Mwenyezi Mungu anatupatia kusudi lake la kuadhibu hawa wanaokataa kutubu. Na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzae viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Kusudi la hukumu limeelezeka. Ni kudhihirisha ukweli kwamba Mungu hana upendeleo. Anamhukumu kila mmoja kwa kadri ya utendo wake, na pili, anamhukumu kila mmoja, atamhukumu kila mmoja, na vile vile atamhukumu kila mmoja kwa kadri ya matendo yake. Hukumu za Mungu zimekusudiwa kuonyesha utukufu wake, utukufu wa nafsi yake, utakatifu wake. Katika hali hii, ujuzi wake na usawa wake utajulikana. Hukumu
ya Mungu itaonyesha kwamba anajua kila mtu, anajua roho ya kila mtu, anajua mafikara ya kila mtu, anajua matendo ya kila mtu, na yeye hana mapendeleo. Yeye ni Mungu wa usawa. Hili ni tahadhari na onyo kwa kila anayejiita Kristo, kwamba Kristo anaujua moyo wako na kuuchunguza kwa wazi. Na anasema baada ya kukosoa dhambi ama kuadhibu hawa waliokataa kutubu, makanisa yatajua, makanisa yote watajua ya kuwa yeye ni Mungu mkuu. Ukuu wake utajulikana katika hiyo hali ya kuadhibu wanaokataa kutubu. Anachosema Mwenyezi Mungu ni hili: nitakapoleta hukumu juu ya Yezebeli, nitakapoleta hukumu dhidi ya wale wote wanaofuata mafundisho yake, badala ya raha na ufanisi watapata magonjwa na kifo. Wakati makanisa mengine yote yatakapoangalia jinsi Kristo anavyoshughulika na Yezebeli na watu wanaofuata mafundisho ya Yezebeli, ambayo tayari tumeona ni matatu: ya kwanza, kukubali wale wasiokubaliwa na Biblia kuwa na ruhusa ya kufunza; pili ni kuongeza ama kupunguza kutoka kwa Biblia; na tatu ni kukubalia watu waishi jinsi ambavyo wanavyotaka, huku wakiwa wanafanya dhambi na wanakubaliwa tu kama Wakristo pale. Wakati watu katika kanisa hili, watu hawa wanaozini kiroho, wanapoadhibiwa, basi makanisa yatamcha Bwana, makanisa yatarekebisha njia zao, makanisa zitarekebisha njia zao wanapoona dhidi jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anashughulikia dhambi. Tunaweza kusema ni kama Bwana wetu Yesu Kristo anasema, onyo, onyo wale wanaolichafua kanisa langu, nitawaangamiza. Nitamharibu Yezebeli, na vile vile kama wewe ni mfuasi wake, nitakuharibu. Kuharibu kanisa kwa kutumia mamlaka ya uongo na kwa kutumia mafundisho ya uongo ni kujiletea laana, ni kujiletea adhabu, tena adhabu kali sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Vile vile kukumbatia anayeharibu kanisa kwa mafunzo ya uongo, kwa mamlaka ya uongo, ni kujiletea adhabu kubwa kutoka kwa Kristo. Ni kujiletea hukumu ikiwa utafanya dhambi hizi au kumridhia yule ambaye anafanya dhambi hizo. Na kuna wengi ambao siku ya leo hili ni onyo kubwa kwao. Nadhani kuna mambo mawili tunatakiwa kuyasikia katika barua hii kwa Thiatira. Kwanza, tusichoke katika kutenda mema, maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia roho. Mstari wa 19, tuendelee tu kufanya mambo hayo katika maisha yetu yote na tutakuwa sawa. Hivyo ndivyo tunaitwa, tunaelekezwa na Mwenyezi wetu, Bwana wetu, Mwenyezi na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na anasema hatuongezei mzigo, mstari wa 24, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Fanya tu mstari wa 19 na uendelee kufanya hivyo. Hakuna mzigo mwingine. Ni hayo tu Bwana wetu anatuambia. Mambo hayo tu. Endelea na mstari wa 19. Na ukifanya hivyo wewe utakuwa mshindi, utakuwa na uhusiano wa amani naye. Lakini jambo la pili ni hili. Tuwe waangalifu na wale wanaoruhusiwa kuwa walimu kanisani. Sio tu kwamba tunahitajika tusichoke katika kutenda mema, lakini vile vile tunahitajiwa kuwa waangalifu na wale tunaowaruhusu kufunza kanisani. Wasije wakafunza mafunzo ya shetani, bali walete tu mafundisho yake Yesu Kristo. Anasema kosa kubwa kwa kanisa hili ni kwamba hawakuchunguza waalimu wao ipasavyo. Walimruhusu mtu asiyestahili kuwa mwalimu, na jambo hilo linamkera kwa sababu mwalimu huyu asiyekubalika, asiyestahili kuwa mwalimu, alileta mafunzo ya uongo. Tunapaswa kujiuliza mara kwa mara, je, mtu huyu anayefunza kanisani anastahili sifa ya afisi hiyo ya kuwa mwalimu? Na kisha anatumiaje wadhifa wake wa kuwa mwalimu? Anafundisha ukweli kutoka kwa Biblia au anatufundisha mambo ambayo ni mafunzo ya shetani? Tusichoke wapendwa, tusichoke katika kutenda mema, na tuwe waangalifu sana tunapowaruhusu waalimu kufunza makanisani. Hilo ndilo tunalohitaji kulisikia kutoka hapa kwa ujumbe kwa kanisa la Thiatira. Na kualika tuombe tupomalizie. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa barua hii, barua ambayo inatutia moyo sana. Asante kwamba Yesu Kristo analipenda kanisa lake na anajua kila kitu kinachoendelea ndani ya kanisa. Analijua kanisa lake kwa undani na kila mshirika ndani ya kanisa. Anayajua makanisa yake yote. Analijua kanisa letu. Na tunaomba Bwana kwamba uliangalie kanisa letu hapa Trinity Baptist Church, na kwamba ututie moyo ili tuendelee kufanya mambo yaliyo mema, na ili kwamba katika maeneo ambayo tunafanya dhambi tutubu na kurekebisha dhambi zetu na makosa zetu. Bwana, tunakuomba kwamba utuwezeshe kuishi katika hofu ya Bwana na katika upendo wa Bwana. Tuwezeshe kujua kwamba Yesu sio tu mwenye macho ya moto na miguu inayowaka, lakini vile vile yeye ni yule anayeshika nyota, anayeshikilia nyota na makanisa katika mkono wake wa kulia. Asante Baba kwa neema yako. Asante Baba kwa rehema zako. Asante kwamba Yesu alishinda na kwamba anatuhakikishia ushindi wetu pia. Tuwezeshe Mwenyezi Mungu kuendelea katika mwelekeo ule ule maishani wa kumtumikia na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo, ili katika siku hiyo, siku ya kiyama, tutakapokusanyika na kukizunguka kiti chako cha enzi, tukikuabudu milele na milele, tuweze kutazamana na kusema asante Mungu, kwa sababu ya rehema na neema zako tumekuwa washindi,
tumekuwa zaidi ya washindi ndani ya Kristo. Tunaomba haya yote katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Mwenyezi Mungu na awabariki. Amen, there is a gift.